Amur Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas. الحمد لله الذي جعل الإسلام رباطا قويا بين قلوب المؤمنين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هدى من شاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، خير الداع إلى طريق القويم، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإن التقوى هي التي لا يقبل الله سواها من الأعمال، ولا يرحم ولا يثيب إلا أهلها، فمن اتقاه وقاه، ومن أقرضه جزاه، ومن شكره زاد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Mola ulimwengu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye alijalia dini ya Uislamu kuwa mshikamano wa nguvu kati ya waumini wa kweli. Ninakiri kwa moyo wangu nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kunako swala la ibada hana mshirika, yeye mpweke ndiye ana uwezo wa kumchagua na kumuongoza amtakaye katika dini hii ya Uislamu. Na nakiri kwa moyo wangu pia nikitamka kwa ulimi wangu ya kwamba bwana wetu, mwalimu wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huyu, kwani alipopewa utume kuna miaka 40. Zama zile Makka hakuwa mwanamume peke yake wa miaka 40, lakini Allah alimchagua yeye miongoni mwa wengine. Mwalimu bora aliulea umma wa Kiislamu kuanzia maswahaba mpaka wale waliokuja baada ya kuondoka dunia, akafikisha kila kheri, akaiweka wazi, akatuhimiza kwayo, na kila ovu na baya akatuonya, akatutahadharisha, na akajitenga mbali kwayo, na akatuambia kabisa, chukueni kwangu mfumo wenu mzima wa maisha yenu. Sala na amani kutoka kwa Allah zimwendee yeye mbora wa viumbe, profesa wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na halizi na sahaba kiramu watakasifu, na wote miongoni mwa waja wa Allah watakaofuata nyayo za mtume hadi siku ya mwisho. Allah atujalie sote Waislamu tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu, tutafute ucha Mungu. Zama tumefikia tunazoishi hivi ni zama za fitna, zama ambazo waweza ukashinda uko Muislamu, jioni kaingia umetoka ndani ya dini bila kujua. Zama ambazo waweza ukalala uko Muislamu ukashtuka asubuhi alfajiri umetoka ndani ya dini bila kujua. Uislamu tulioupata bila juhudi ni neema iliyokuwa kubwa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu na tuzingatia kwamba innamal a'malu bil khawatim, hakika Uislamu
unazingatia zaidi matendo ya mwisho wa uhai wa binadamu. Tutafute uchamungu ndugu zangu Waislamu, na tufahamu vyema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hapokei matendo isipokuwa ya wachamungu, na huruma wake hauzidi wala thawabu zake hazitoi isipokuwa kwa wachamungu. Atakayemcha Allah, Allah atamuwea ngao pale ambapo utakutana na mitihani na ukahitaji msaada wake, kwa kuwa una takwa. Ukimlilia Allah atajibu. Ameahidi, anasema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea dua na maombi ya wacha Mungu. Ukipata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yako kila la kheri, hautangoja kuhimizwa, utalitambua na utakuwa mwepesi kulitekeleza, na kila unavyotekeleza unafanikisha kunako dunia yako na kesho maisha yako ya milele mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiupata ucha Mungu, Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia kila neema aliyokupa, utaitambua kwamba hii ni neema na nimeipata, sio ushapu wangu, hapana, lakini ni gawa amenichagua Allah katika wengi amenipa, na utamshukuru. Na utakapomshukuru Allah, ameahidi itadumu na ataongeza. Allah atujalie azijaze nafsi zetu ucha Mungu. Ametuhusia Mwenyezi Mungu, anasema enyi waumini, Allah anasema enyi Waislamu, mcheni Mola wenu kweli wa kumcha, na kamwe isitokei hata mara moja mmoja wenu akafishwa ili hali si Muislamu. Ibadallah, waja wa Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani aya mbili au sehemu ya aya mbili, ukizifuata kwa makini kwa malengo ya kutambua na kuzingatia, kwa kweli mna mafunzo yaliyokuwa makubwa. Miongoni mwa hiyo, mwishoni kabisa wa aya 185 suratu Al-Imran, mwisho wa aya hiyo Allah anasema wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Kwenye aya nyingine katika sura nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba wala tansa nasibaka minad dunya. Ndugu zangu Waislamu, hizi aya mbili ukitaka kuzifahamu kwa akili ya mtu mwenye busara, unapokuwa umejaliwa kuamka sala alfajiri na umesali alfajiri mwingine, kisha umetoka msikitini, unatoka sasa nyumbani, umeshajiandaa kwa malengo unayoyajua wewe, ambayo kila mtu kwa kila siku inapokucha usubuhi, kila mtu anachomoka anakwenda. Mwalimu anakwenda, fundi mekaniki anachomoka anakwenda, mwenye duka anachomoka anakwenda, rais wa jamhuri anachomoka anakwenda, yule wa sokoni mwanamama ambaye nyinyi mnasema biashara ndogo ndogo anachomoka anakwenda, yule wa kartasia ambaye kazi yake ni kupiga kopi na kuandikia watu anachomoka anakwenda, na hata yule ambaye anajua hana shughuli, habaki kitandani, anachomoka anakwenda. Na kila mmoja haingoji umuulize kwa nini umechomoka unakwenda, lakini akili inatoa majibu ya kwamba kila mmoja kinachomtoa ni kwenda kutafuta gao ambalo litakuwa ni sababu ya riziki yake yeye na familia yake. Watu wanachoka, watu wanapanda, watu wanashuka. Vijana wengine hivi zinawatoka wakati haujafikia, wengine wanafikia kuchukiana, wengine wanafikia kukongeana utambi, wengine wanatengana, wengine wanafikia mpaka kupeana sumu, wengine wanafanya yatakayo. Yote ukitazama sababu kubwa, masala ya riziki, masala ya kutafuta dunia, ambayo kusanya utakavyo, pata utakachopata, ukitaka usitaki, eshi ujuavyo, kama walivyosema masalafu saleh, dunia hata uishi miaka ingapi atakayokupa Allah ni midogo, ni michache, sawa na umri utakaoishi ndani ya kaburi, na sawa na umri utakaoishi kesho mbele ya Allah usiokuwa na mwisho.
Allah anasema kwenye aya, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haikuwa uhai wa duniani isipokuwa ni starehe ya muda mfupi. Mtume wetu Muhammad kama mwalimu akaja akatufunza ili tusichukiani, ili tusihusudiani, ili tusiwe na roho mbaya kwa wale wenzetu ambao Allah amewajalia wametushinda kunako pato. Mtume akatupa kaida, akatupa regle, mfumo wa maisha, akasema aish fi dunya kaannaka gharibun au abiri sabil. Muislamu, ishi duniani kama mpita njia au kama mgeni ambayo umepewa sehemu kidogo labda ya kulala, kisha utaendelea na safari. Ibadallah, hatukuumbwa na Allah kwa ajili ya dunia, na ndiyo maana suna ya Allah alipomuumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam, ambao ndio chimbuko la sote, Allah alimuumba akamuumbia mbinguni, na baada ya kumkamilisha sawa na kisa mnavyokijua, Allah akampa idhini akasema, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, Adam wewe na mke wako ishini peponi. Allah ametuumba makazi yetu ni peponi, sio duniani. Allah tujalie sote pepo, ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Allahumma amin. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu kwenye hadithi aliposema ishi kama mpita njia au kama mgeni, sahaba aliyepokea Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma, Mungu amridhie na baba yake, na yeye akaongeza maneno yake ya busara katika kuwazindua haswa matabi'in, wale ambao hawakumuona mtume lakini wamewaona maswahaba. Akasema, ya Abdullah, akasema idha asbahta fala tantadhiru almasa, Allah akikujalia ukaamka asubuhi uko mzima, afya inakubali, ukawa na jambo lako lolote la muhimu la kufanya, usingoji jioni ingie kwamba ndio utalifanya, kwa sababu jioni haiko kwenye miliki yako. Unaweza ukakosa kufika au ukafika, uwezo tena wa kiafya wa kulitekeleza hauna. Wa idha amsait, na itakapokuwa ni jioni, usiku umeingia, ukawa na jambo lako la muhimu unataka kulifanya, labda ni wasia unataka kuhusia, labda ni fulani unataka kuwasiliana naye, fala tantadhiru sabah, usisubiri asubuhi, kwani usiku kama gisi ni giza, usiku umeficha mengi. Unaweza ukajikuta asubuhi imechomoza, wewe tena sio mtu uliokuwa hai, bali wewe picha yako iko inatembea katika simu za watu, na huku ikiwa na kipande cha aya imeandikwa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ndugu zangu Waislamu, fa dunya la tadumu li ahadi, dunia kama dunia haidumu kwa yeyote. Fal insan mahma asha fiha, mwanadamu kadiri atakavyoishi duniani, wa tala umruhu, hata kama akiishi miaka mingi, wa kathura maluhu, hata kama mali zake zikiwa nyingi, wa kathura atibauhu, hata kama atakuwa na wafuasi, wapenzi, maswahiba wengi, labuda an yufariqahum au yufariquhum, itafikia tu siku vyote hivyo na jamaa zako utawaacha au wao watakuacha. Kumbe hakuna haja ya watu kufatiliana, kuchukiana, kukongeana utambi, kwa sababu sote hapa tunapita. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufunza hii hadithi ambayo ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, izingatie na wafunze wanao nyumbani, na igeuze iwe ndio msingi wa maisha yako, utafanikisha duniani na akhera. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alladhi la yantiqu anil hawa, ambaye mtume akiongea sio story, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo na ni wahi kutoka kwa Allah. Mtume akatuhusia akasema, izhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fima bi aidi nnas yuhibbuka nnas. Mtume anasema izhad fi dunya, puuzia dunia, usiipi kipaumbele dunia, fanya utakayoyafanya, lakini dunia isiwe kipaumbele. Na ndio tafsiri ile aya ya pili kule Mungu aliposema wala tansa nasibaka minad dunya, usisahau sehemu yako duniani. Allah akikwambia sehemu yako si dunia yote, sehemu yako. Unahitaji malazi,
unahitaji mavazi, unahitaji kula, unahitaji tarakul deplasma. Kama uwezo upo, usisahau hizo sehemu, zitumie kwenye njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume anasema mengine yaliyobaki izhad, yapuuzie, matokeo yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Ukipuuzia dunia, Allah atakupenda. Wazad fima biaidi nas, na puuzia vya watu. Usiwi na tabia ya kuwaomba watu, usiwi na tabia ya kuwapiga shida watu, usiwi na tabia ya kuhadisia watu matatizo yako, watakupenda. Binadamu hatupendi kuombwaombwa, lakini Allah aliyotuumba anapenda sana aombwe. Kasema Mtume, man la yas'alillaha fa inna Allah yaghdhab, yoyote ambaye hatomuomba Mungu, huyo Mungu atamchukia. Kwa hiyo Mungu anapenda tumuombe. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika fadhila zake, ili na sisi kile tunachokihitaji aweze kukitupa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, da ma inda nas yuhibbuka nas, acha vya watu, puuzia vya watu, watakupenda. Wallah, wallah. Na ndio maana ukisoma historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwake, na yeye ndio mtukufu, na yeye ndio mbora wa viumbe, na yeye zama zile huwezi kumpimanisha na yeyote katika viumbe kama kiongozi, lakini kwake siku 2 mpaka 3 mpaka 5 ilikuwa ni jambo la kawaida, moto hauwaki na chakula hakuna, bali anazunguruka kwa wake zake, mama zetu, mmoja baada ya mwingine, akiwauliza aindakum shay, mna kitu chochote? Kila mmoja anajibu, anasema la ya Rasulullah illa alma, hatuna chochote isipokuwa maji ya kunywa. Anauliza na wapili, wa huwa rasul, ili hali ni mtume na akiomba dua inapokelewa. Anauliza na wapili, aindakum shay, mna chochote? Majibu yanakuja la ya Rasulullah illa alma, hapana mtume isipokuwa maji. Mpaka anamaliza wake zake wote 7. Kisha anakosa mtume asubuhi, anasimama anasema idhan fa ana swai, anatia ni anasema kuliko kushindana njaa, basi mimi nafunga. Wa huwa rasul, ili hali ni mtume. Hautaikuta hadithi kwamba mtume aliomba hata siku moja. Ndugu zangu Waislamu, tuzifanye sababu za halali, tuwe na yakini kwa Allah, na tujitahidi sana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe katika fadhila zake, na Allah atubariki katika kile anachotupa. Mtume wetu Muhammadin sallallahu kwenye hadithi ya Anas ibn Malik, Allah amridhie, mtumishi wa mtume, akatufunza kutufikisha hii hadithi ya mtume. Akasema alimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu, ndugu yangu, chukua hii kakusaidia katika maisha yako. Mtume anasema, man kanat hammahu al-akhirah, Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin. Allah anakuomba tujalie Uislamu wote tuwe miongoni mwa hao. Mtume anasema, man kanat hammahu al-akhirah, Muislamu yoyote ambaye kwenye maisha yake ya duniani amepewa na Allah, atatenda anayotenda, atafanya kazi zake anazozifanya, lakini lengo lake kubwa ni kuipata pepo ya Allah. Lengo lake kubwa sio kuipata dunia, sio kupata cheo duniani, sio kupata jina duniani, kwa sababu dunia kuna watu wana vyeo, kuna watu wanazungumzwa, kuna watu wanatajwa, lakini mbinguni kwa Allah subhanahu wa ta'ala majina yao hayana thamani hata moja. Dunia kuna watu hawajulikani, labda ni makabwela, hawana vyeo, hawana mali, hawana familia kubwa, lakini kwa kuwa walijikurubisha kwa Allah, wanatekeleza ibada, kule mbinguni wana thamani iliyokuwa kubwa. Inatosha tu kwa akili ya binadamu ukitafakari maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema, wala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitakasi Uislamu na kujinyanyua, Allah peke yake ndio anamjua cha Mungu kati yenu. Sasa mtume anatufunza, anasema, man kanat al-akhirah hammahu, Muislamu yeyote ambaye lengo lake kuu, kipaumbele chake ni kuitafuta akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku vitu 3 muhimu. La kwanza, mtume akasema, ja'ala Allahu ghina'u fi qalbi, yule ambaye atakayeishi duniani ili hali lengo lake kuu ni akhera, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia utajiri wake usoni mwake. Allah tunakuomba tujalie tu miongoni mwa hao. Allahumma. Nini maana ya haya maneno usoni mwake Allah atajalia utajiri? Akafasiri mwenyewe mtume akasema, razaqahu Allahu kifaya wa kana'ahu bima fi yadihi,
ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, mja huyo ambaye atajalia akhera ndio lengo lake kuu, Allah atamruzuku vinavyomtosheleza, na Allah atajalia nafsi yake irizike na kutosheka na pato lake hata kama litakuwa lidogo. Na hiki ndio tunakosa wengi katika waumini, kuwa na nafsi ya kutosheka. Hata mwenyewe anavyo unamkuta analia, na ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema, idha kunta dha qalbin qanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Allah akikupa nafsi ya kutosheka, wewe na kiongozi yoyote wa duniani, hata yule namba moja, mnakuwa sawa. Anakula samaki yake, anakula kuku yake, anakula vya bei, na wewe unakula pengine bamia yako na mkate wako vikavu, unashiba na yeye ameshiba na nyote mmeshiba. Kikubwa ni nini? Ni kutosheka. Allah tupe nafsi ya kutosheka. Kwa hiyo ikiwa lengo lako kubwa ni akhera, Allah atakuruzuku. La kwanza ni hilo. La pili, wajamaa lahu shamlahu, kisha Mwenyezi Mungu mambo yako yote Allah atakukusanyia kila unachohitaji. Unapofanya mambo yako utaona kila kitu kinakwenda kuwa chepesi. Yaliyosambaa Mwenyezi Mungu anakukusanyia na kuwekea karibu. Unalolihitaji unalikuta kila kitu ni chepesi chepesi, unasogelea. Alafu la tatu anasema Mtume, wa atatuhu dunya wa hiya raghima, kwa sababu lengo lako ni akhera. Allah atakusogezea dunia, atakupa vya duniani, ili hali dunia inakuja mbele yako kama dhalili, kwa sababu wewe kuitafuta, wewe hujatoka kwenda kuchoka kwa ajili ya dunia. Allah anafika anakusogezea nayo anaikupa. Kinyume chake, wa man kanat dunya hamma, yule ambaye dunia itakuwa ndio lengo lake kuu, Allah tulinde tusi miongoni mwa hao. Akasema Mtume, ja'ala Allahu faqrahu fi ainihi, mtu huyo ambaye malengo yake makubwa ni dunia, vyeo, kumiliki, huyo Allah atajalia ufakiri katika uso wake. Hata akiwa navyo, ukimtizama uso wake utakuwa hauna nuru. Kwa sababu gani? Hatosheki, hariziki. Yeye kazi yake ni kujipimanisha na wale waliomshinda. Fulani kaniacha, nitakufikia siku gani? Wakati Mtume ametufunza, anasema ukitaka kushukuru neema ya Mungu kwako, fanzuru amman duna, tizama wale unaowashinda. Hapo ndio utaona kwamba Mwenyezi Mungu alikuchagua kuliko wengi. Kisha baada ya hilo akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la pili ambalo Mungu atampa adhabu mtu huyo, wafarraka shamlahu, mambo yako yote Mwenyezi Mungu atayafarakisha. Kila unapanga mipango yako haifiki, kila unafanya mambo yako hautoboi. Ukiona hali hii inakutokea, jichunguzi, utizame na nia yako iko vipi, ili ujikosoe mwenyewe. Na la mwisho kabisa, la mwisho kabisa akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lah, pamoja na kuwa lengo lako ni dunia, panda shuka, danganyishia wenzako, wasemee uongo wenzako, iba vya wenzako, dhulum vya wenzako, lam yatika min ad-dunya, hautapata katika dunia illa ma kutiba lak, isipokuwa vile ambavyo alikuandikia Allah subhanahu wa ta'ala. Na siku vikikamilika, hata wakufitike na vikinywani havitoingia, na safari yako itaendelea. Ndugu zangu, ninakusia nikimaliza nikisema kwamba thalathu haqaiq li hadhihi dunya, hii dunia tunaishi, kuna vitu vitatu ambavyo ni hakika, ambavyo ni yaqini, kila Muislamu anatakiwa avizingatie. La kwanza kabisa, la raha fi dunya. Wallahi dunia tunaishi hamna starehe yote, wallahi hakuna starehe. Hata kama ukihisi una starehe, lazima patatokea jambo tu ambalo litakuja kuonyesha kwamba kuna maumivu. Kila kijana alipooa alijua anaingia mstarehe, lakini wasogeleeni wenye wake, ni kila siku, ni saa zote, ni miaka yote mko ndani ya starehe, bali inatokea hata wakati fulani hawa wawili chumbani wanaweza kumaliza hata zaidi ya wiki mbili, pengine hata shuka wajifuniki pamoja. Hata yule ambaye ana mali alitegemea kabla hajawa nazo kwamba kizinyaka atakuwa ndani ya starehe. Wasogeleeni matajiri, muulize, ni kila anayemiliki yuko ndani ya starehe? Bali kuna wakati biashara yake aliyonunua huko anaponunua China, Dubai na kwingine, kabla hajasikia imefika kwenye stock, nafsi yake haijawa na starehe. Wakati mwingine halali, wakati mwingine simu hapa na pale, na hasa likitokea la kutokea njiani au baharini, wakati mwingine anashikwa hata na maradhi ambayo katika maisha hakutegemea kuwa atayapata. Dunia kama dunia haina starehe, na hata ikiwepo ni ya muda mchache. Kisha la pili ambalo ni uhakika, ishi ujuavyo,
la arham min Allah subhanahu wa ta'ala bik. Wallahi thumma wallahi, hakuna mwenye huruma na wewe katika hii dunia zaidi ya Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatuhurumia na ndio maana akaitwa Arhamur Rahimin. Kuna watu Allah anawanyima dunia ili akawape akhera. Kuna watu Allah anawapa dunia na anawapa akhera, na kuna watu Allah anawapa dunia kwa nyakati fulani na nyakati fulani anawanyang'anya, na kuna watu wengine Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake anawakunjulia riski ndogo tu ili waweze kupata watakachokula, japokuwa watazidi wanapanga. Yote huruma Allah, rizika na hicho alichokuchagulia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na uhakika kabisa watatu, anna al-mauta ati, taka ustaki, nitake nsitaki, kifo kiko nje yangu. Kadiri siku inatoka ndio kila mmoja anasogelea kaburi lake. Kikubwa ni nini? Kila mmoja ajitazame, ajiulize swali, majibu yakiwa ni ndio, amshukuru Mwenyezi Mungu. Swali lenyewe, hapa nilipo muda ni huu, kama kifo kikinichukua namaliza vizuri? Kama majibu ni ndio, mshukuru Mola wako, na kama majibu ni hapana, tubu kwa Mola wako kabla kifo kijakujia, kwa sababu hujui umebakiza kiasi gani cha kuishi hii dunia. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala sote atupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, Mtume akasema ya kwamba ili Waislamu muishi mkiwa vizuri, mkiwa na umoja wenu, na kesho mbele ya Mola wenu mpate starehe. Akatupa kipimo kimoja tu ambacho kimebeba vitu vitatu, ukivipata mshukuru Mola wako. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithun sahih, man asbaha minkum aminan fi sirbihi muafan fi jasadihi indahu quti yawmihi kaannama hizat lahu dunya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, Muislamu yoyote atakayamka asubuhi sehemu yake ya kulala akashtuka, aminan fi sirbi, akajisikiliza mwili wake akasikia uko na amani, hakuna maradhi yoyote yamemgusa, hakuna sehemu anaumia mwilini, akatizama familia yake pale nyumbani iko na amani, akatizama eneo lile analoishi mtaa wake pale uko na amani, nchi yake kwa ujumla iko na amani, kisha na afya ikawa iko sawa, na la tatu, wa indahu qutu yaumi, na akawa na uhakika kwamba riski ya kula leo ya kesho anamwachia Mungu, ya leo ipo, ima ni pesa anayo, ima ni chakula kiko kwenye hazina. Mtu huyo akimiliki vitatu, usalama wa eneo analoishi, afya njema kwenye kiwiliwili, na chakula chake cha siku moja, Mtume anasema fakaannama hizat lahu dunia, huyu mfano wake ni sawa na mtu ambaye Allah amemkusanyia dunia yote. Kwa sababu dunia, ili upate hata ile starehe ndogo, ni hivyo vitatu vikiwa vimekamilika, afya yako ikiwa njema na amani ukawa nayo unayoishi, na ukapata kile utakachotia katika mdomo wako, hapo ndio utaona kama dunia inakwenda. Kwa hiyo ukivipata hivi vitatu, mshukuru Mola wako. Na kwa kuwa arrizqu min Allah wallahu warrazzaq, kwa kuwa riziki inatoka kwa Allah na Allah ndio mgawa riziki, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe riziki, na pengine ikawa ndio ile muda Allah anajibu maombi ya wenye kuomba. Tumuombe riziki na tumtake msamaha katika makosa yetu, ili kitokea tukaondoka dunia tuondoke tuko wasafi. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin, nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al-qa'il, inna Allah yu'ti ad-dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu wa la yu'ti ad-dina illa man ahabba. Shukrani zote za mustahiki Mwenyezi Mungu na ulimwengu, yeye ambaye tuchagua sisi wachache katika wengi wanapatikana eneo hili ambalo tumbo la maziwa makuu,
akatutunuku neema Uislamu, na laiti ya kwamba Allah asingetuchagua tungekuwa kwenye kupata hasara kama wengine. Sala na amani zimwendee nabii wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyosema maneno ya hikma ya busara, akasema hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dunia na viliomo anawapa wote anaowapenda na wale asiowapenda, wacha Mungu na wale sio wacha Mungu, waumini Waislamu na wale sio Waislamu, kwa sababu dunia mbele ya Mungu si lolote wala chochote. Wala yu'ti dina illa man ahabba, lakini Uislamu, iman, Allah hampi isipokuwa yule ambaye Allah amempenda. Kama tuko Waislamu ni ishara ya kwamba Allah ametupenda. Tutendee Uislamu haki, na kama tumeshindwa kutendea Uislamu haki, tusiwi sababu ya sisi kuweza kuudhalilisha na kuuvuruga Uislamu. Tulinde sana Uislamu wetu na imani yetu. Ndugu zangu Waislamu, ninamalizia nikikuhusia ya kwamba maisha ya duniani tunayoishi, kama tunavyojua sote tutaondoka. Zingatia kwamba haya maisha tunayoishi si mashindano kati yetu, wala Allah hajatuleta tushindane kunako dunia, lakini amri ya Allah tushindane kunako amali njema. Fi dhalika falyatanafasul mutanafisun, katika mambo ya kheri ndio watu washindane. Kwa hiyo ili uishi maisha yako vizuri, jitahidi sana uweze kuwa mvumilivu pale ambapo unahisi ya kwamba mambo yako hayajaenda vizuri, na ujipange kiakili, kibusara, uishi kama anavyotaka Mola wako. Usiishi kwa kuwatazama wenzako, wala usiishi kwa kuwaigia wenzako kuna kwa masuala ya duniani, lakini kuna kwa masuala ya ibada jitahidi uwatizame wale wanaokushinda, kisha ndio ushindane nao. Isitokei hata mara moja ukashindana na yeyote wala ukajipamanisha na yeyote, kwa sababu kila mmoja ana maisha yake na kila mmoja ana riziki yake. Isikutokei pia unapokosewa na wenzako ukawekeza chuki kunako moyo wako dhidi ya wenzako, utakuwa uko na adhibu nafsi yako. Unapokosewa jifunze kusamehe na kufutilia mbali waliokukosea, na kwa kuwa unawatambua wako wale ambao ukiona kwamba kumsamehe na kumsogeza karibu haina madhara kwako, si vibaya ukampa chance ya pili. Na yule ambaye ukihisi ya kwamba akikusogelea ukampa chance ya pili anaweza akakumaliza, usimpi nafasi hiyo, kwani binadamu si wote ni wema kwa wenzao. Jitahidi sana uzingatie hayo na umzanie Mola wako vizuri, na ukumbuke kwamba maisha tunayoishi ni dakika chache sana katika umri wetu. Yanastahiki usiutesi umri wako, usiutesi mwili wako wala nafsi yako. Vitatu kila kimoja kipe haki yake inavyostahiki. Familia yako, mkeo, wanao wana haki kwako, wape haki yako. Na vile vile Mola wako ana haki kwako, muabudu bila kumshirikisha na chochote. Na vile vile mwili wako una haki kwako, usiuadhibu, usiunyimi, na ukihisi umechoka Allah amekuamrisha pia upumzishe, na ukiuangamiza kesho utakutana na Allah ili hali amekuchukia. Jitahidi sana uishi ukiwa na raha na ukiwa na tabasamu na ukiwa na moyo msafi, na udumu katika matendo mema, kwani kifo kinapokuja kitakukuta katika moja miongoni mwa hali mbili. Ima kikukute katika hali ya taa, unakuwa umemaliza vizuri, Allah tujalie tu miongoni mwa hao, au kikukute katika dimbwi la maasi, unakuwa umemaliza vibaya. Allah tutenge mbali na kundi hili. Tumzanie Mola wetu vizuri na tudumu tukiwa kwenye ibada, na tutaraji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala malipo yaliyokuwa mema, na tumuombe sana Mwenyezi Mungu atuweke mkundi la wale ambao watanufaika na utetezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima imtithala li amri Allah wa hubban bi rasulihi naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الكفرة المشركين ودمر اعداء الدين. اللهم الف بين قلوب المؤمنين. اللهم ارنا حقا حقا وارزقنا اتباعه وارنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احفظنا بحفظك وارعانا برعايتك يا رب العالمين. اللهم احفظنا بحفظك وارعانا برعايتك يا رب العالمين. اللهم بارك لنا في اعمارنا واعمالنا واموالنا وأزواجنا وأمهاتنا وذرياتنا وأيتامنا يا رب العالمين، واجعلنا كلنا مباركين أينما كنا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ونسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أقم الصلاة. ابن نمر ميديا، أحب الناس إلى الله أنفوهم للناس.